Na mimi ile kitu mimi sitaki kuficha kwamba mtu aseme kwamba ati mimi natendekeza nilipewa kura, nikikuandika kazi ukileta ujinga tunakufuta. Hakuna huruma hapa, hakuna nini, will just sack you. Na maana tukikufuta si ati wewe ndio wanawake wazaa wewe peke yako. Tunafuta wewe, wamama wamezaa, watu wamejaa. Naona ile madigiri nazunguka hapa. Imeingia nafasi yako, si ndio? Maisha yanafanya nini? Ni kama wakati umekufa watu wanasemanga yeye amewacha shimo kubwa. Haiwezi kujazwa. Na kesho imejazwa. Maisha inaendelea. So sisi leo tunasema ile policy nitakuwa nayo ni moja. Nikikuandika kama chief officer, una sign barua ngapi? Ile appointment, ile ya kuresign. Ile ya kuresign wewe gitare. Ile mimi nakupatia bana kwa point, I put a date there na my signature. Ile ya kuresign wewe mwenyewe unaandika, unaweka signature yako. Mimi nitakuwekea tarehe. Kwa sababu watu wanapenda kukimbia kotini ukifuta, yeye anaenda kotini kusumbuana. Yeye atakuwa ameandika vizuri sana, I want to thank you for giving me the opportunity to serve, but I'm now in prison other spheres, I want to leave. Namwambia baro yako bwana, nimekubali. Kumba aliandika kitambo 2022 in April. Ile mtu anafanya akijua kwamba hii kazi anafanya ni ya umma, sio ya mama yake na ya baba yake. Si ndio? Yeah. Una serve wananchi na watu watakuwa wanafanya